Allow me to invite, before I invite the governors or representatives of governors, allow me to invite Senator Malala to come and greet us. Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Naibu wako na viongozi wote ambao wako hapa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone mikono kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio Senator Cleophas Malala. Mnavyojua mimi natoka kule Kakamega. Na kule Kakamega kwa watu wa Mlembe. Mnajua wakati wa siasa huko ndio ilikuwa ngome ya wale majamaa wengine wale ambao walizimia. Lakini mimi nilijitokeza kwa nguvu. Nikasema nataka kukomboa jamii yetu. Nikasema mara hii ni lazima tusimame nyuma ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Tulipigana vita hiyo, na kwa hiyo vita ningependa kusema tuliwezeshwa mkoa wa Magharibi na wale Waluhyia ambao wanaishi Nairobi na Mombasa kuleta kura milioni moja nyuma ya naibu ya Rais William Ruto. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya mkoa Magharibi tuko ndani ya serikali kabisa na katikati ya serikali. Unajua hapa tunaona tuko na kina Murkomen, kina Cheriot, hao wabunge wote ambao walichaguliwa, hao kwa kizungu tunawaita the state. Lakini sisi ambao tuliumia kidogo hatukuchaguliwa na tuko hapo kando, sisi ndio deep state. Sasa mkituona msidhanie tuko nje. Sisi ndio tunaendesha hii serikali. Na mimi nimesikia malilio ya wabunge wengi ya security, chakula. Sisi kama deep state tunahakikishia tutakana rais chini, tutatatua hiyo maneno yote na maneno itakuwa salama. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante Senator Malala. Asante Senator Malala. Nikienda kumalizia, nataka kuomba deputy governors wale wamekuja hapa siku ya leo, majirani wasimame hapa hivi watambuliwe. Wanaweza hata kuja kusimama mbele alafu mu wave. My deputy governor and the deputy governor for Elgeyo Marakwet.